waziri wa ardhi kupokea fedha kutoka VIP Engineering and Marketing. Tumekaa naye langu hapa, tumezungumza naye. Napata kikohozi, siyo kwa nini. Na kamacha madini na wanaendelea naye na wengine, lakini mazungumzo yetu sana yalikuwa pesa hizi ni za nini, amezipata vipi, kwa ajili gani. Okay, ameleza ni pesa kwa ajili ya shule, anaendesha shule. Maswali makubwa na maelezo yametolewa, bodi imeeleza, mzee Rupia na watu gani wameeleza. Ila maswali makubwa ambayo yametia shaka sana na kuleta mjadala mkubwa ni kwa nini pesa hizi hazikwenda moja kwa moja kwenye shule, zikao kwa jina lake. Of course, ameeleza kwamba ndio masharti aliyopewa na mtoaji. Kwa hiyo tumelitafakari sana na tunadhani kuna msingi mkubwa wa kimaadili hapa una upungufu, nao ni ule wa kupokea pesa kuziweka kwenye kaunti yake, na sina hakika sana hao wanayopita pita kwenye hizo akaunti wanaona nini. Mengine wamekusha dokeza dokeza hivi. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba waziri huyu akishazungumza naye tumuombe tu kwamba atupe nafasi, atupe nafasi tumteue mwingine.